Steven pamoja na mgonjwa wetu ambaye anaikonekti kama ni mgonjwa siku ya leo Bi Dokadi Abdalla pamoja na timu mzima ya watu wa huduma ya kwanza. Siku ya leo katika somo letu la huduma ya kwanza tutazungumzia kipengele cha spinal injury. Spinal injury ni nini? Spinal injury ni matatizo ya uti wa mgongo. Umefika sehemu kwenye ajali au umekutana na mtu mwenye ajali au ameondoka tu amepata tatizo la uti wa mgongo, tutaonyesha jinsi gani ya kumuingiza mgonjwa kwenye spinal kwenye stretcher. Mgonjwa mwenye tatizo la uti wa mgongo una taratibu zake jinsi ya kumweka kwenye stretcher. Kwanza kabisa mtoa huduma kwanza kiongozi wao anatakiwa amshike kichwa, na kama tunavyofanya ni tukio letu. Kwa hiyo tumeona mmoja mmoja watoa huduma ya kwanza wamekaa vizuri, wamejipanga sahihi kabisa kutokana na mfululizo jinsi ulivyokaa. Huyu ni mchezaji wao, huyu atakuwa na hesabu 1, 2, 3 up kwa ajili ya kumuinua mgonjwa na kuwekwa stretcher. Haya, pembeni nimeshika mgonjwa wetu na hesabu, na naenda 1, 2, 3 nyuma. Kwa tayari kwa ajili ya kupeleka hospitali. Kama tunavyoona mgonjwa wetu kishakaa kwenye stretcher vizuri, kwa hiyo watamfunga mikanda. Mikanda umefunga vizuri, imekaza safi kabisa kwa ajili ya kuangalia usalama wake. Tutafungua mikono ya stretcher kwa ajili ya kumbeba mgonjwa wetu. Kwa hiyo baada ya kuweka mgonjwa wetu kwenye stretcher na tayari kabisa ameshakaa vizuri, kwa usalama zaidi tutafungua mikono ya stretcher kama ifuatavyo. Kiongozi wao atakuwa upande wa kulia kichwani kama jinsi inavyoonyesha alivyo upande huu kulia kichwani, na wale pale watageukia kule kwa mgonjwa wetu mzima, sio maiti, basi ataelekea upande wa huku, sio upande wa kichwani kwake. Kwa hiyo watapiga magoti chini, watamuinua mgonjwa kwa kufuata procedures zile za kuhesabu 1, 2, 3 up, watainua stretcher yao tayari kwa kumpeleka kwenye sehemu salama. Mpaka hapa tumefikia mwisho kwa kuonyesha jinsi gani ya kumhudumia mgonjwa, kumuingiza kwenye stretcher kama tulivyoonyesha. Asanteni sana kwa kutusikiliza.